Welcome back to Learning Kiswahili. Today, we're going to take a visit to the barber. Leo, tunakwenda kumtembelea kinyozi. Barber in Swahili is called kinyozi. As you all have seen in a few last few weeks, my hair has been growing out. The truth is, it's just been so busy, I haven't taken time out to go and see my barber. So now I'm going to see my barber and get my hair cut. Sasa hivi nakwenda kumtembelea kinyozi wangu na kukata nywele zangu. Hili ndilo duka ninalotumia kukata nywele zangu, linaitwa Signature Fades. This is the place, this is a shop that I use to get my hair cut. It's called Signature Fades. Linaonekana kama kuna watu wengi ndani. It looks like there's a lot of people inside. Kinyozi wangu ni Josh. My barber is Josh. Things at the barber shop. Vitu katika duka la kinyozi. Barber chairs and mirrors. Viti vya kinyozi na vioo. Barber's comb. Kitana cha kinyozi. Barber's comb. Kitana cha kinyozi. Barber's scissors, mkasi wa kinyozi. Barber's scissors, mkasi wa kinyozi. Barber's trimmers, mashine ya kinyozi. Barber's trimmers, mashine ya kinyozi. This is cool cut for kids. Same kama hizi zinakata nywele za watoto tu, hazikati nywele za watu wazima. Places like this cut hairs for kids, not for adults. You're looking good. Look at you. Now we're going to go and get that hair cut. You're going to have a cut just like your barber. Mr. Nisha is going to get a nice cut for you. Looks good already, Baba. You have half a smile on your face. Kwa hivyo sasa hivi nimeshamaliza na kinyozi, ninaelekea nyumbani. Nimeshamaliza na kinyozi, ninaelekea nyumbani. So right now I'm done with the barber. I'm headed home. Nimemaliza na kinyozi, I'm done with the barber. I'm headed home. Ninaelekea nyumbani. Kwa heri, tutaonana baadaye.